Mzozo mpya umeendelea Mashariki ya Kati mara baada ya Iran kuanzisha tena upya mashambulizi kuelekea katika taifa la Israel kwa kutumia makombora pamoja na ndege zisizokuwa na rubani almaarufu kama drones. Karibu sana, kama ni mara ya kwanza kufika hapa basi nikwambie tu subscribe, like video hii, twende kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati kuna nini ambacho kipo. Karibu sana nikujuze kwa pamoja, hii ni Dolkhan TV. Taarifa kutoka vyanzo mbalimbali vya kimataifa zinaeleza kuwa Iran imerusha makombora kadhaa kuelekea Israel katika kile wanachodai kuwa ni jibu la moja kwa moja kwa mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Israel katika maeneo ya Beirut nchini Lebanon. Kwa mujibu wa serikali ya Iran, mashambulizi hayo ya Israel yalivuka kile walichokiita mistari mwekundu na hivyo kulazimisha Tehran kuchukua hatua za kijeshi kujibu kile kilichoonekana kuwa ni uchokozi wa wazi kutoka katika taifa la Israel kuelekea moja kwa moja katika taifa la Iran. Mara baada ya makombora hayo kurushwa, ving'ora vya tahadhari vilisikika katika maeneo mbalimbali ya Israel, huku raia wakikimbilia kwenye maeneo ya kujikinga ambayo yaliweza kuwekwa maalum kwa ajili ya mashambulizi. Jeshi la Israel limethibitisha kupokea mashambulizi hayo na kuelekea katika mfumo yake ya kisasa na ulinzi wa anga ilifanikiwa kuyazuia makombora baadhi, lakini mengine yaliweza kufanikiwa kufika katika malengo husika ambayo yaliweza kulengwa na taifa la Israel. Hata hivyo, tukio hilo limeongeza hali ya taharuki katika eneo ambalo tayari limekuwa likikabiliwa na mvutano wa kisiasa na kijeshi kwa miaka mingi, lakini kwa sasa inaonekana moja kwa moja kama Iran imeweza kuanzisha upya kabisa taharuki pamoja na mfumo ambao upo, na pia mambo yanaweza kuwa tofauti na vile ambavyo watu wengi zaidi walitarajia. Baada ya mashambulizi hayo, Israel haikusita kuzungumza chochote kile. Jeshi la nchi ya Israel lilitangaza kufanya mashambulizi ya anga dhidi ya malengo mbalimbali ya kijeshi ndani ya Iran, huko ripoti zinaeleza kuwa mashambulizi hayo yalitakiwa kulenga miundombinu ya kijeshi pamoja na maeneo yanayohusishwa na shughuli za kijeshi zinazofanyika katika taifa la Iran. Lakini kabla ya kufanya mashambulizi hayo, Rais wa Marekani Donald Trump alizungumza moja kwa moja na kuomba taifa la Israel lisifanye mashambulizi ama kulipiza kisasi kuelekea moja kwa moja katika taifa la Iran. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba ni kweli Israel watakubali kushambulia peke yao lakini wao washindwe kushambulia? Na huku Rais wa Marekani Donald Trump akisema kwamba hiyo ni miongoni mwa njia muhimu zaidi za kuweza kumaliza mzozo unaendelea Mashariki ya Kati, na endapo Israel watafanya majaribio yote ya kujibu mashambulizi baada ya kile kilichoanzishwa na taifa la Iran, basi vita havitakuwa na mwisho na mzozo utakuwa mkubwa zaidi na kuendelea Mashariki ya Kati. Hata hivyo, tukio hilo limeongeza hali ya taharuki kwa watu wengi zaidi. Ripoti zinaeleza kuwa mashambulizi hayo yamelenga miundombinu ya kijeshi. Hatua hiyo imezidisha hofu na kuongezeka kwa mzunguko wa mashambulizi ya kulipizana kisasi kati ya mataifa hayo mawili ambayo kwa muda mrefu yamekuwa mahasimu wakubwa, huku wakionekana kabisa wanaelekea mwishoni mwa kumaliza vita na mzozo unaendelea Mashariki ya Kati. Baada ya mapumziko ya muda mrefu, Israel, Marekani pamoja na Iran ilionekana moja kwa moja wamefikia mustakabali ama wamefikia tamati ya kile ambacho walikiita mgogoro ama vita vilivyokuwa vinaendelea Mashariki ya Kati. Lakini swali la kujiuliza kwa sasa ni kwamba ni vipi ambavyo wanarudi kwa kasi? Mbona kama mashambulizi yanaanza upya tena, hatua ambayo imezidisha hofu zaidi pia kwa kile ambacho kinaendelea. Sasa hivi Iran imeanzisha mashambulizi, huku nao Israel wakisema wako tayari kujibu kwa kile kinachoendelea, lakini hadi sasa bado hawajajibu chochote kile, ila inaonekana moja kwa moja kabisa wataweza kushambulia kwa kuwa tayari hawako kinyonge kiasi hicho na mifumo yao wameweza kuiseti vizuri. Wachambuzi mbalimbali wa masuala ya kimataifa wanaonya kuwa ikiwa hali hii haitadhibitiwa mapema, inaweza kusababisha mgogoro mkubwa zaidi ambao unaweza kuyasusha ama kuharibu kabisa mataifa mengine pia katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Iran na Israel zimekuwa katika mvutano kwa miaka mingi kutokana na tofauti za kisiasa, kiusalama pamoja na kimkakati. Israel imekuwa ikituhumu Iran kwa kuunga mkono makundi mbalimbali yenye silaha katika ukanda wa Mashariki ya Kati, huku Iran ikiendelea kuikosoa Israel kuhusu sera zake katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Kutokana na mashambulizi haya ya hivi karibuni, baadhi ya nchi zimeanza kutoa wito wa kujizuia ili kuzuia hali hiyo isingekuwa kamili au isije kukamilika kuwa
vita kamili. Marekani kupitia rais wa Marekani Donald Trump imetoa wito kwa pande zote mbili kuonesha busara ya kujiepusha katika hatua ya kuendelea na vita. Badala yake wanabidi wakae mezani, wazungumze na wafahamu kwamba ni kwa namna gani wanaweza kumaliza mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati. Kwa sasa macho yote duniani yameelekezwa kwa Iran na Israel, huku jumuiya ya kimataifa ikisubiri kuona hatua zitakazofuata kutoka katika pande zote mbili. Ikiwa juhudi ya kidiplomasia zitafanikiwa, huenda hali ikadhibitiwa na kurejea kwenye utulivu, lakini ikiwa mashambulizi ya kulipizana yataendelea, basi Mashariki ya Kati inaweza kushuhudia kipindi kingine kigumu cha migogoro ya kijeshi. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi za mwisho kwa kiwango halisi ambacho kimeweza kutokea kutokana na madhara ama athari ambayo imeweza kufanyika katika mataifa hayo mawili. Tutaendelea kufuatilia kwa zaidi maendeleo ya tukio hili na tutakuletea taarifa mpya kadri zitakavyokuwa zinapatikana. Cha kufanya ni kusubscribe ili mradi uwe kwanza kupata update na taarifa nyingi zaidi zinazoendelea nje ya ulimwengu wa Tanzania na nje ya taifa la Tanzania pamoja na ndani ya taifa la Tanzania, huko Mashariki ya Kati ndio tunaangazia kwa sasa. Asante kwa kutazama, usisahau kusubscribe, kuwasha alama ya kengele na kushiriki video kwa wengine ili wapate nafasi kwa kutambua taarifa muhimu zaidi kinachoendelea huko Mashariki ya Kati. Sina la ziada kwa sasa. Bye bye.